Mama P, angalia macho yangu. Hebu niache huko, nimechoka mimi. Mke wangu Mama P, yapata karibia mwezi sasa haujanipa chakula changu cha ndani mimi kama mwanandoa. Angalia macho yangu. Nisaidie mke wangu, angalau kidogo tu, angalau kidogo. Mke wangu, naomba unisamehe pale nilipokosea. Naona tangu jambo la mimi kusimamishwa kazini, swala la mimi kufukuzwa kazi, naona amani ya nyumba imetoweka, nguvu na mamlaka yangu kama baba imetoweka, na upendo umepotea kabisa. Kibaya zaidi, mke wangu unanichukia. Nakuchukia? Unanichukia. Hivi ningekuwa nakuchukia ningekuwa nakuhudumia? Sawa, sikuhudumia. So kwa hiyo inamaanisha sikuchukii. Ningekuwa nakuchukia nisingekuwa naleta hela ya kula. Ni hivi, mimi sikuchukii, ila na play part yangu ya majukumu yangu, na wewe unatakiwa play part yako. Fanya majukumu yako kama mimi nilivyokuwa nafanya majukumu yangu. Ni majukumu gani unayoongelea? Okay. Tuna mtoto. Mimi naenda kazini. Wewe unabaki nyumbani. Mtoto anapaswa kula, kuoga, kupelekwa shule. Kuna nyumba inapaswa kufanywa usafi, yani kudeki. Kuna vyombo vinapaswa kukoshwa. Kuna nguo zinapaswa kufuliwa. Na kuna mimi ninaenda kukutafutia, napaswa nikirudi nikute umeniandalia chakula nile vizuri, nishibe, ili nilale vizuri, niamke nikiwa na nguvu mpya ya kwenda kutafutia chakula. Siwezi nikatoka nikaja kukutafutia hela ya kula nikulishe bado nikufanyia na kazi za nyumbani. Iko kitu kiwezekana? So, play part ya majukumu yako na mimi nifanye majukumu yangu. Kutakuwa na amani nzuri. Ni hivyo tu. Na mundi tu. Mama P, tuliota, tukajenga, tukapanga mbali. Macho yako yaliniamini hata nilipokuwa mbali. Lakini siri zangu ziliangusha nyumba uliokuwa unalinda. Sasa nasimama mlangoni, naona machozi kwenye kioo cha dirisha. Mama P, nirudi nyumbani, nimechoka kimbia kivuli changu mwenyewe. Ukisema nikae nje nitaelewa, lakini moyo wangu uko mlango.
niliyotewa, nikupe miaka yangu yote iliyobaki, kujenga tena kile nilichokivunja. Nakumbuka ulivyocheka jikoni, unga usoni, sauti yako chafu. Ulinita mjinga, nikajua uko salama hata tukigombana. Nini basi, uniache, nimechoka. Kiwango Mama P, yapata karibia mwezi sasa haujanipa chakula changu cha ndani mimi kama mwanandoa. Nisaidie mke wangu, angalau kidogo tu, angalau kidogo. Niache. Kuona uvolala hapo naona na faidi lala basi mwenyewe tuone. Yeah. Oh. Taratibu moyo wangu, kuwa na mipaka ya kupenda, hayajesha machungu, maumivu ya kutendwa. Hisia najua zijifichi, jitahidi kuficha moyo, sijachomwa mkuki. Lipi baya nililofanya kachukia, ama ukipenda ndo utumwa, mapenzi yanageuka. Sijifanyiani kiukweli ananitesa, nilimpenda kapenda. Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hayana huruma? Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hana huruma? Tulizana, nisisikie umependa. Tulizana, tulia, wangu moyo, tulia. Hata mkicheka kuna mengi nilifanya kwake. Hata mkisema ni kweli nilifanya kwake. Urefu wake 7 nilifosi kupima, kumbe kijai kibaba, nilipoteza muda. Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hayana huruma? Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hana huruma? Tulizana, nisisikie umependa. Tulizana, tulia, wangu moyo, tulia. Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hayana huruma? Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hana huruma? Tulizana, nisisikie umependa. Tulizana, tulia, wangu moyo, tulia.
Habari ya muda huu? Salama. Mwalimu, naomba uniwie radhi sana kwa kuchelewa kumfuata binti yangu. Ni mambo kidogo yamebanana, lakini naomba uniwie radhi. Mzazi, samahani, hivi mamake yuko wapi? Mamake kidogo yuko amebanwa na majukumu, lakini ndio maana namleta mimi, namfuata mimi, na mimi kidogo na banana na majukumu nyumbani, lakini niseme naomba uniwie radhi. Okay, maana mwanzo alipokuwa anamleta yeye mamake 1:30 mtoto anakuwa yuko darasani, lakini sasa hivi unapokuwa unamleta wewe mtoto 3, afu isitoshe kuja kumfuata pia mtoto anakuwa yeye wa mwisho kutoka hapa shuleni. Na kingine, huyu mtoto siku na majukumu gani mnampa? Mtoto anakuwa darasani amechoka, analala. Hilo nitalifanyia kazi. Haya ni marekebisho madogo ya nyumbani, nitafanyia kazi. Haya, sawa. Njoo mwanangu, twende kwa mama. Asante sana mwalimu. Mwage mwalimu. Bye. Asante mwalimu. Kesho. Papi, nani aliyekuleta? Nimerequest. Umerequest? Mbona sijaona ukimlipa? Sijalipa. Wewe ulikuwa wakati tunaanza safari? Nimeshuhudia kila kitu. Endelea kushuhudia. Shida yako nini? Si nisharudi nyumbani? Mwenda kamlipe? Kamlipe basi kama mimi sijamlipa. Alafu, wewe mbona huna hata mapenzi mwenzangu? Yaani nimetoka huko kukutafutia tumbo lako wewe. Kukuhangaikia wewe. Bado tena nafika hata kunipeti kusema sasa mwenzangu umeshindaje huko? Kilichokusibu nini, umetokaje? Ndio kwanza nafika maswali juu ya maswali. Tena maswali yenyewe ya kero. Vipi baba, tupo polisi hapa? Ukoje wewe? Mama P,
naanza wapi? Naandika majina yetu hewani. Uliamini neno langu kama damu, mimi nikalichezea moyoni mwako. Naona macho yako yanavyouma kila ukiniona, unanyamaza. Sauti yangu imekosa heshima, naandika majina yetu hewani. Uliamini neno langu kama damu. Wapi mke wangu? Mke wangu wapi? Twende tukale, nilikuwa nakusubiri wewe. Asante, nimeshiba. Umeshiba? Umekula wapi? Nimeshiba, asante. Mimi nilikuwa nakungojea wewe utoke kazini tuweze kula pamoja. Sasa hizo unaniambia umeshiba kweli? Asa umeshiba umekula wapi? Na nyumbani kwako ndio wapi? Nimekula nilipotoka. Sasa umekula ulikotoka. Leo ni siku ya pili sasa. Nyumbani hauli, chakula kila siku kinamwagwa. Ukirudi unasema umeshiba. Unajua hichi kidogo unachokiona anachotupatia Mungu, kuna wengine wamekikosa kabisa. Kwa hiyo chakula kimwage kinakula nini? Ni dhambi. Dhambi unatafuta chakula ndani? Hapana. Ushawahi kununua kitunguu ndani? Hapana. Hasa kinachokukila kinachokuuma nini? Nafu acha ufala wako. Tena acha huo ujinga wako kabisa. Mimi mwenyewe ninahangaika kutafuta, siongee dhambi chakula tunamwaga. Kwa hiyo kama kinamwagwa. Yaani unajua una kero. Sio wewe, sio mtoto wako. Nikiingia humu ndani kula, nikitoka humu ndani kula. Amna siku ulokuja mama pia na laki hakuna. Amna siku ulokutoka huko ukaja mama pia nimepata kazi mpya hakuna. Wewe ni chooni, jikoni. Chooni, jikoni. Kula, kunya. Kula, kunya. Kweli? Yaani sio kuje. Una mambo ya ajabu ya kifala kijinga. Kata ila vile. Mimi. Ndiyo wewe fala. Mwangalie vile. Yaani kata ila alielewe kilipolipo chakula kina mama. Chakula kina Mungu anatafuta. Kama mapenzi si kwanza jana walishanikana, nilitamani tuweze fanana, yakatekwa na ujana.